Mo sijakababa 1 hour. O leo ni leo na kesho ni Tuesday. Siku ya mambo ya finance bill. Na tunatoa onyo leo. Wale walipiga kura wakasema si uchawi ni maombi. Walipiga kura na feelings. Hakuna maandamano tunaenda. Hatuendi. Budget ipite isipite. Itaumiza kila mtu. So, kama unajua ulipiga kura na feelings. Ukasema si uchawi ni maombi. But ati nani aende maandamano? Nani aende? Ati oh kesho tunaenda mujaribu. Sasa hivi mnajua maandamano. Mnajua maandamano hatuendi. Na ipite. Kila mtu aumie. Wale wanapiga kura na feelings. Sasa hivi na walamba. Na itawaramba zaidi. Amwende unapiva hata akili ati oh kesho tutoka ati mimi mosi nakababa 1 hour. Niamuke asubuhi na mapema. Niende town. Ati budget is ipite. Ipite. Watu waumie wote. Ulipiga kura au kupiga kura utaumia. Wenye unasema tuende maandamano ati oh kesho tuende town. Atuendi. Chukua mkono yako. Kama unaweza piga makofi na mkono moja. Kama unaweza piga makofi na mkono moja. Wewe ungepiga hapo ufala ati oh ati nani aende? Nani? Nani aende? Nani aende? Tumuzo mnasema si uchawi ni maombi. Asema unatupima akili ati oh budget inasomwa kesho. Tuende tusima. Nani asimame? Unafikiria sisi ni wajinga zaidi? Sijini mnasema si uchawi ni maombi. Mukotumia tukira tene. Ati saa hii Raila mulu dinga ato juu baba ni anajua maana ya maandamano. Ati baba toe watu wake. Ati Omosh mko wapi? Kesho kujeni asubuhi na mapema mambo ya finance bill isipite. Kumbafu nyinyi. Ipite. Kila mtu aumie. Ruto hakukua Kenya na aliingia. Kakuja na pesa. Amekuja na pesa. Na hii naambia free hapa. Tupende tusipende. Mambo ya finance bill itapita. Hawa bunge, hawa. Unasikia mwingine anasema oh mimi ni mgonjwa. Oh, mimi sikuji. Pesa iko kwa account yao. Hakukua aliingia. Na vile aliingia tu pap. Pesa kila mtu kwa simu yake ting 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 ting. Hawatakuwa. Hawatakuwa. Mambo ya finance bill ikipita, mimi najua ijui Azimio. Ijui UDA. Ijui ANC ya huyu mtu mkubwa. Itafinya kila mtu. So, Honorable Raila Amolo Odinga ulitusiwa. Wakapiga kura na feelings. Wataki Raila Amolo Odinga. Ati sahi ati baba ambie watu wake. Ati wakina Omosh muko wapi? Oh, kesho asubuhi na mapema tukutane town. Mambo ya finance bill isipite isi. Isipite. Baba Raila Amolo Odinga, wacha ipite. Wakenya wateseke. Raila alitusiwa. Raila Amolo Odinga akaambia ataleta baba care. Ruto akasema mama mboga, mtu wa mkokoteni. Mtu wa baskeli. Mtu wa wilbaro. Sai. Mambo ya finance bill ipite. Nasema nikisema naongea nikiwa Jakaranda. Na atuendi maandamano. Atuendi. Finya Ruto. Finya hao. Wafinye zaidi. Ati mungira atamia. Oh, ati muku wapi. Oh, kesho budget inasomwa. Oh, kujeni town. Asubuhi. Mupange line. Wabunge wasiingie. Kama unapinga budget na unataka tuende maandamano, wenye wanasema tuende maandamano kesho, chukua kama kuna bibi, chukua bibi yako weka mbele, chukua mtoto wako ifuate, chukua mama yako ifuate. Hatuwezi kuwa ati watu kwa nyumba, alo
muko wapi? Tuko kwa nyumba. Pandeni gari kujeni town. Tukule lisasi. Tukule tear gas. Muko kwa nyumba. Napinga budget. Tuliongea, tulienda maandamano. Tukafanya maandamano. Watu wazimio, watu wadia wakuenda. Unga ikipale, unga ikisuka. Ilisukia kila mtu. Ulienda maandamano au kuenda, unge rudi chini. Sasa imefika wakati msudanganye. Atio endeni mambo ya finance bill isipite. Kwa nini? Mimi najua kutoka Friday kama kawa budget iko juu na inafinya kila mtu. Finya yulie inafinya azimio. Finya jaluo inafinya kikuyu. Inafinya mkale inafinya muloya. Wewe ati nani aende maandamano? Muna tubeba aje? Wakenya sio wajinga. Na bado mulipiga kura na feelings. Mukasema Raila Odinga ni mzee. Mukasema Raila Odinga ni mwende wazimu. Raila Amolo Odinga bado hajapona. Bado ni mwende wazimu. Ati kama kuna shida Kenya, Raila Amolo Odinga ambia watu wako tuende maandamano. Kwa nini wakutafuta Raila Odinga nyuma? Ati jusa hiyo najua kesho mambo ya finance bill inasomwa, Raila Amolo Odinga ongea na watu wako ati baba sasa ni mzuri. Raila bado wewe ni mbaya. Na usiongee. Ipite isipite. Inafinya kila mtu. None of our business. Na tuhusu. Ya tuhusu. Venye mtu azimia ataumia. Hivyo tu. Mtu yudi ataumia. Venye mkali ataumia. Hivyo tu. Jaluo ataumia. Mtu wa Mount Kenya kitaseka. Hivyo tu. Muta Rift Valley pia natazeka. Mambo ya finance mimi najua. Na mimi kama most ya 1 hour napinga. Napinga. Lakini mimi niko na nini? Sina uwezo. So narudi kwa wabunge. Wabunge, kesho ni siku kubwa. Kenya mzima. Na kama wewe ni mbunge asubuhi na mapema nitakupiga. Asubuhi na mapema, kama unajua unakunywa pombe, mbunge yote mwenye anakunywa pombe, kama wewe ni mbunge unakunywa pombe, leo usikunywe. Sana sana watu wa Azimio uchonge zaidi siku hii usiku. Lala karibu na parliament, lala karibu. Kifika za 12, chua, ingia ndani. Tunajua, mbunge yote munyata ongea kesho. Mbunge yote munyata ongea kesho. Tutajua amelipwa pesa. Mbunge yote munyata kuwa kesho. Tunajua amelipwa pesa. Hata kama itapita, weenda ipite kama ukuwapo. Ya mwisho nikimalizia. Nimeona sahi ati sahi vita imekuja kwa Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Sahi vita ni kati ya Rift Valley na Mount Kenya. Sahi kuna timu mbili. Kuna timu ya Rigiji mwenyewe. Watu ni hao. Hata unaona kuva kwake ni Rigathi Gachagua. Kuona kwake ni Rigathi Gachagua. Kuva kwako ni Rigathi Gachagua. Kutoka kichwa hadi kwa kiatu yako. So asante sana Rigiji. Hata mnafanana umusupport zaidi. Mimi si support Rigiji na si support Ruto. Mimi nitasimama na msimamo yangu kama Omosh. Wakati wa campaign, si walikuwa wanatembea pamoja. Na Rigathi Gachagua alituambia vizuri. Ameweka security kila mahali. Raila Amolo Odinga atakaribia.
William Samuel Ruto. Imekuaje? Imekuaje? Ati sahii oh sahii mwenye sahii anafungua mlango yani sahii gari gasa kwa kwa nyumba. Sahii alisema ati yeye ndiye amewekea Raila Odinga. Sahii yeye ndio Ruto amemwekea. Unaona anafanya nini? Sahii kazi kubwa yenye mapewa aende kwa bar. Amalize pombe. Na pombe. Bwana pombe wezi pombe wezi isa. Na unajua tu vizuri. Wenye wanaongea ukweli hii Kenya ni mulevi na mtoto peke yake. Mulevi. Mtoto akikwambia mtu alikula mama mtu alikula mama yako. Ni ukweli la alikula. Mulevi akikwambia bibi yako anakulwa na 7 hours ni ukweli anakulewa. Na hii mambo hii tunaongea hapa mambo ya pombe. Angalia hizi bakubwa kubwa. Angalia bakubwa kubwa hizi. Hakuna hata siku moja utapata lori ya pombe ikisimama nyuma kando ya bar. Hakuna. Siku hizi pombe inatengenezwa ni pombe fake. Hakuna pombe original. Unapata mtu kuna klabu kubwa. Pombe yake inatengenezwa peke yake. So hiyo ndio pia imeharibu akili za wanaume. Nikimalizia, wacha tu nimalizie. Wacha tu niongee mambo ya recommend then ni mambo ya ndugu ya Eric Omondi. Yani Fred Omondi. Tuliambiwa Fred Omondi alipata ajali na pikipiki. Rafiki yake ya karibu akasema kitambazaliwe. Ajaiona Fred Omondi akiondesha pikipiki. Uchunguzi fanywe. Na Kenya mnajua tu. Uchunguzi itafanywa hadi siku Yesu atafika Kenya. Uchunguzi ya Kenya inafanywa kila siku. Uchunguzi inafanywa kila siku. So bwana Eric Omondi, sisi kama wa Kenya tunakuambia pole. Na hii Kenya vitu huwa inaenda pole pole. Vitu zina pole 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 pole. Ya mwisho nikimalizia na hii mambo ya prezina, hii mambo pia ya prezina pia imenidunga. Ya mambo ya prezina janabi pia imenidunga. Tunataka tuambiwe kwa hii mambo ya prezina janabi, hapa Kisii kuna nini? Hapa barabara ya Kisii kuna nini? Barabara ya Kisii kuna nini? Prince ina janabi, tunakupenda. Tunakupenda zaidi. Na tunapenda ngoma yako. But kitu inafanya sisi kama fans wa Ohangla. Inakuwaje? Watu wako wamekufa na ajali. Ati siku hiyo tu. Ati bado unaenda kucheza ngoma mahali usiku. Haji. Watu wako wamepata ajali wamekufa. Prinsinda. Watu wako wamepata ajali wamekufa. Ungesema tu by the way leo watu wangu waliumia. Leo napumzika. Ati ninaona tu watu wamekufa na bado tu yani sera zinaendelea kama kawa. Kulokuona ilikuwa hivyo tu. Ya juzi pia ni hivyo tu. So tunataka tuambie hii barabara ya Kisii, hii barabara President Janabi, wacha kuenda Kisii. President, wacha kuenda Kisii. Wewe ni mtu wa Siaya. Mpaka yake kwake licho. Juu ukienda Kisii, ajali. Ina kila kisi ajali. Baba Mona Kisii. Kolo kwala Kisii. Barabara Londiani. Ni barabara gani? Londiani barabara kwenda wapi? Londiani. Barabara kwenda wapi? Ya kwenda wapi? Londiani iko wapi? Ziada kutoka Nairobi ukifika pale Narok. So President Janabi, sisi kama fans wako unatuanguza zaidi. Niambie kama wewe ungekuwa hapo. Uumia hata kidogo. Ungeenda usiku cheze ngoma.
Unafikiria sisi fans wako unasikia aje? Watu wanakufa na bado unafanga show. Ah, hapana bwana, hapana. Hapana. Hiyo naye tumekataa. Roundi tumekataa. Tumekataa. Ajawa tumekataa ajawa. Tumekataa. Kila siku kifo. Aje. Kuna dongo swag. Sijai kia watu dongo swag amekufa kwa ajali. Kuna Fredija Kadongo. Sijai sikia ajali. Kuna Emaja Lamo. Sijai sikia ajali. Ongelesha Indaki Jaluba. So, Prince Indaja Nabi, tunakupenda zaidi. Lakini, hii mambo ya kifo kila mara. Unawele gajuoga. Ni watu wa karibu, watu tu wa kunawele karibu. Nini hata saini, yani, hata nisikie, Inda, napenda ngoma za Inda. Hata nisikie kwa nyua, bide meweka tu ngoma Inda. Apana, weka ya miso tuangu. Na me, apana, Prince Indaja Nabi, usiniweke Inda, enda kwa nyumba. Naogopa. Kulingana mimi kilifanya mimi Omosh nikaudhika side. Kulokuwa alikaa karibu sana na Prince Indaja Nabi. Venye alikufa Inda alikuwa na sosi siku hiyo. Ikajaa. Hii ya juzi tu hiyo. Watu wake wamekufa watu wawili. Akaweka sio bado. Unaondoka sisi wajinga. Inda kuja tuombe msamaha. Utuambie nini inaendelea. Tunataka tuambie nini. Ndio tukuja jawa. Na hata ukuje tuambie what is going on. Utuambie. Bwana tukukuagiza. Tuna, watu wetu wanakufa. Mafans wanakufa. Ule nani kulokuwa alikuwa ni mtu ya karibu. Hii bodyguard ya karibu. Na unapanga so. Ai, abana bwana tumekataa hiyo bwana. Asanteni sana.